Asante kwa kunipenda sehemu ya 4. Karibu katika mwendelezo wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Asante kwa kunipenda. Simulizi yenye visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea nini maana ya upendo wa kweli. Simulizi inayotenganisha kati ya upendo wa dhati na usaliti. Anayetusimulia simulizi hii ni kijana anayefahamika kwa jina la Godfrey Joktani, mkazi wa mkoani Tabora, katika mtaa mmoja unaofahamika kwa jina la Bacho. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Godfrey tayari ameshagundua ukweli kwamba mpenzi wake Leila yupo kwenye mikakati ya kufunga ndoa na mwanaume mwingine, na amethibitishiwa taarifa hizo na watu 3 tofauti. Taarifa ya kwanza alipata kutoka kwa mdogo wake anayefahamika kwa jina la Sala. Taarifa ya pili alipata kwa jamaa yake ambaye walikutana katika kijiwe cha bodaboda, na taarifa ya 3 alipata kutoka kwa Felista, rafiki wa karibu wa Leila. Godfrey anasema taarifa zile ziliniumiza sana. Ziliniumiza ni kwa sababu katika moyo wangu nilijihakikisha tu mtu mmoja ambaye anafaa kuja kuwa mama wa watoto wangu, anafaa kuwa mke wangu wa ndoa, anafaa kuwa mke wangu wa halali, basi alikuwa ni Leila. Lakini Leila mbona kama anataka kunitenda vibaya namna hii? Akili nyingine ikawa inaniambia kwamba hebu niachane kwanza na Leila, nitafute mwanamke mwingine ambaye anaweza kunipenda kwa jinsi nilivyo. Nitafute mwanamke mwingine ambaye ataniheshimu, atanijali, atanielewa, ataelewa hisia zangu, atajua nini maana ya kujali, atajua nini maana ya kumpenda mwanaume na si kumuumiza. Basi niliamua kumpigia simu Leila kumwambia kwamba kama kuna kitu chochote ambacho anataka kuniambia ambacho anahisi kitaumiza moyo wangu, basi asiniambie, bali anionyeshe vitendo tu nami nitamuelewa. Leila alikataa kata kwamba hakuna kitu kibaya chochote ambacho amejiandaa kwa ajili ya kuweza kunifanyia. Godfrey, mimi sijui naweza kusema kwamba nilikuwa chizi wa mapenzi au nilikuwa limbukeni wa mapenzi. Ni kwa sababu japo nilikuwa nimeona hatari mbele ya mwanamke huyo Leila, lakini bado moyo wangu uligoma kumwacha. Moyo wangu uligoma kuendelea mbele na maisha yangu. Nikajikuta tu naendelea kumpenda. Nikawa najiuliza, hivi kama nikimwambia ukweli Leila kwamba nimepata taarifa kutoka kwa watu tofauti, wamenionyesha dhahiri kwamba yeye anataka kuolewa na mwanaume mwingine, na mwanaume huyo ni yule mwanaume ambaye kwangu alinitambulisha kwamba ni kakake binamu anayefahamika kwa jina la Dennis. Je, kama nikimuuliza atanifikiriaje? Atalichukuliaje swala hili? Ni kwamba ataniacha au ataachana na yule mwanaume? Kiukweli moyo wangu ulikuwa unauma sana. Nikawa nipo njia panda, ni kipi nikifanye? Ni kipi nikikifanya kwa upande wangu kitakuwa ni sahihi? Basi siku hiyo ilipita, nililala kisha kukakucha. Basi moja kwa moja akili ya haraka ambayo niliipata kwa asubuhi ile ni kwenda dukani kwa Dennis ili aniambie ni kipi ambacho kinaendelea baina yao, kati yake Dennis na Leila. Basi baada ya hapo niliamka, nikaenda nikaoga, nikapiga mswaki, nikajiandaa vizuri. Nilienda lakini sikuwa mchangamfu kama siku zote ambavyo nimezoeleka. Nilipofika pale nikakuta Dennis dukani kwake ana wateja 3. Basi nikasubiri ili awahudumie wateja wake na mimi nipate nafasi ya kuweza kuongea na Dennis. Baada ya kumaliza kuwahudumia wateja wake, akaniambia, bwana She, karibu bwana. Vipi leo mbona asubuhi hujampata Leila nini? Nikamwambia, hapana, leo sijamtafuta Leila. Ni kwa sababu nilikuwa tu busy. Hata hivyo najua naye pia atakuwa yuko busy na mambo yake. Huwa nina muda maalum wa kumtafuta Leila. Akanambia, sawa. Kisha nikamuuliza. Nikamwambia Dennis, unajua wewe ni mwanaume mwenzangu, lakini pia wewe ni kijana mwenzangu. Ni kijana kama mimi. Unachokifanya leo kwangu huenda na wewe ukaja kufanyiwa miaka mingine ijayo. Sijui ni wakati gani, sijui ni kwako, kwa kizazi chako au kwa ndugu zako, lakini sijui. Ujue tu kwamba Dennis, jasho la mtu haliliwi. Unajua napata vipi tabu kwa ajili ya kuweza kumweka mikononi mwangu Leila. Unajua ni namna gani ambavyo nampenda Leila. Sijajua kwa upande wako unamchukuliaje yule mwanamke, lakini kwangu namchukulia ni mwanamke mwenye thamani zaidi kwangu. Namchukulia ni mwanamke ambaye simfananishi na kitu chochote katika ulimwengu huu.
Lakini kwa nini mnataka kunifanya mimi zuzu? Kwa nini mnanifanya mimi boya? Kwa nini mnanifanya mimi ni mtu ambaye sijielewi katika maisha yangu? Dennis akaniambia, mbona sikuelewi bro? Maana kwanza leo umekuja umepoa, umekuja ni mtu ambaye umekuwa kitofauti sana. Mimi sijajua shida yako ni ipi. Nikamwambia, hujajua? Akaniambia, ndio sijajua. Nilikuwa nataka nikuulize, ni kipi ambacho kinaendelea baina yako wewe pamoja na Leila? Dennis akaniambia, kwani vipi bro? Kwani hujui? Kwani Leila hajai kukuambia kitu chochote kuhusiana na mahusiano yetu? Nikamwambia, hajai niambia. Huenda amewahi niambia kwa namna moja ama nyingine, lakini aliniwasilisha taarifa hizo kwa njia isiyokuwa rasmi. Hivyo ndio maana nimekufuata wewe uniambie, uwe mwazi kwangu. Ni kipi ambacho kinaendelea baina yenu? Baina yako wewe pamoja na Leila? Dennis akaniambia, Leila mimi ni mpenzi wangu, lakini aliniambia kwamba nisikuambie. Aliniambia kwamba kama siku ukigundua chochote kama mimi nina mahusiano na Leila, basi nitafute namna ya kukudanganya. Kwa kuwa umekuja unataka kujua ukweli, kwamba unataka kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea baina yetu, hicho ndicho ambacho kinaendelea baina yetu. Nikamwambia, sawa, vizuri Dennis. Kwa hiyo na vitu vyangu ambavyo huwa nakuletea hapa upeleke nyumbani kwa kina Leila, kwamba wewe ndio unaifahamika kwamba unahudumia familia ya kina Leila, si ndio Dennis? Dennis akaniambia, hapana, ila mimi huwa tu napeleka pale au namuita mdogo wake Leila aje achukue vitu hapa dukani. Hivyo usijajua kwamba kule nyumbani kwao wanajua ni mimi ambaye napeleka au wewe. Lakini wewe si ni ndugu yake Leila? Kwa nini usingekuwa unapeleka vitu vyako moja kwa moja nyumbani kwa kina Leila? Kwa sababu mimi Leila alinitambulisha kwamba wewe ni kakake binamu, mnautani sana, mnataniana sana. Ndio maana aliniambia mimi nikuite shemeji, na ndio maana ukiwa unaleta vitu hapa napokea kwa sababu ni wewe shemeji yangu umeniletea. Nikamwambia, Dennis unasemaje? Yaani Leila amejitambulisha kwako kwamba mimi ni kakake binamu? Akaniambia ndio. Nikamwambia, maskini Leila. Kwa hiyo Leila, huo ndio mchezo ambao ameamua kutufanyia sisi wawili. Dennis akaniambia, vipi bro, mbona sikuelewi? Nikamwambia, okay sawa, mna mipango gani wewe pamoja na Leila? Akaniambia, mimi pamoja na Leila tuna mpango madhubuti. Tuna mpango wa kufunga ndoa mwezi wa 5, kwa sababu posa tayari nimeshatoa na nyumbani kwao wananifahamu, na ndio maana nina uhuru wa kwenda muda wote pale nyumbani. Hivyo tu. Nikamwambia, Dennis akaniambia, kwani vipi bro? Au kuna kitu ambacho kipo nyuma kikubwa zaidi ya hichi ninachokijua? Nikamwambia, ndio Dennis. Ndio, hujui. Inaonekana Leila anakupenda sana wewe kuliko mwanaume yoyote yule, kama mimi ambavyo nampenda Leila kuliko mwanamke yoyote yule. Nadhani unafikiri kwamba mimi nampenda Leila kama dada yangu kama alivyokuambia hapo awali, lakini mimi nampenda Leila kama mpenzi wangu, mchumba wangu, mwanamke wa ndoto zangu. Nina ndoto naye kubwa sana za kuishi naye hapo baadaye. Kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Leila aliniambia mimi kwamba wewe ni kakake binamu, kumbe hata wewe pia amekwambia hivyo. Aisee, huyu mwanamke ni hatari sana. Dennis akasema, unataka uniambie kwamba wewe ni mpenzi wake Leila, kwamba mna mahusiano naye? Nikamwambia, ndio, nina mahusiano naye, ni mwaka wa 3 sasa nipo katika mahusiano naye. Vipi kuhusu wewe, una muda gani naye? Dennis akaniambia, mimi nina mwaka mmoja tu. Nilivyoona kwamba yupo single kama alivyoniambia, nikaona ni mwanamke ambaye amejitunza, anajiheshimu. Hata alivyonitambulisha kwako wewe, nilimwamini. Ni kwa sababu kwa namna ile ambavyo mlikuwa mnaishi, ukinikuta naye hapo ongei chochote, anakuagiza vitu hivyo, mimi nilijua yule ni dada yako. Huyu mwanamke, hapana. Kwa kweli sijapenda Godi, sijapenda kabisa alichotufanyia. Yaani nimekaa muda wote huu nimewasumbua ndugu zangu huko, wameshona sale, yaani unajua hili swala limeniumiza sana. Hivyo wanawake wakoje? Lakini alishindwa vipi kuniambia ukweli kwamba yupo katika mahusiano? Godfrey, ngoja nikwambie tu ukweli kwamba mimi si kijana wa hivyo. Mimi sio wa hovyo hata mara moja. Sikujua wala sikudhani, hata sikufikiri kwamba Leila anaweza kama mpenzi wako. Naomba unisamehe sana kaka. Najua ni vingi ambavyo umeleta hapa, na mimi nilikuwa napeleka nyumbani kwao, na nyumbani kwao walikuwa wananipokea vizuri sana. Nafikiri walikuwa nadhani kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa napeleka vile vitu. Kama umehudumia ndani ya miaka 3 na amekutenda hivi,
huyu ni mwanamke wa aina gani? Kiukweli siko tayari kuendelea naye bro, siko tayari. Nikamwambia sijui Dennis, sijui maamuzi yako yakoje, sijui na moyo wako ukoje, lakini mimi akili yangu inaniambia kwamba sitaki kuachana na yule mwanamke. Nampenda. Nimepata tetesi nyingi sana, na kuna mtu aliyoimposti status kwamba ni shemeji yake. Rafiki yake Felista ameniambia ukweli wote kwamba wewe na Leila ni wapenzi, lakini pia mdogo wangu alichunguza na akagundua ukweli kwamba wewe na Leila ni wapenzi. Bro, nimetumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kumhudumia yule mwanamke. Kuna wakati nilithubutu hata kulala njaa, nilijinyima ili nimpatie pesa yule mwanamke. Sijui nifanye nini Dennis. Sijui nina upendo wa aina gani kwa yule mwanamke. Lakini ninachokuomba, naomba usimwambie ukweli kwamba tayari nimeshagundua ukweli kwamba wewe na yeye nyinyi ni wapenzi. Naomba, kwa sababu najua ukimwambia ukweli kwamba nimetambua ukweli, ataniacha. Sipo tayari kumwacha Leila. Siko tayari. Naomba unisaidie kwa hilo. Naomba unisaidie. Mimi ni mwanaume mwenzio. Mimi ni kijana mwenzio. Huenda nina upendo wa ajabu sana ambao hata sasa unaweza ukawa unanishangaa. Mimi niko tayari kurejesha mahitaji yote ambayo umemhudumia Leila ndani ya huo mwaka mmoja, lakini siko tayari kumpoteza yeye. Dennis akaniambia, "Aise, yani kaka, mimi sijui nikusaidie vipi. Unajua, labda naweza nikasema tu pesa niliyoipoteza ni ile ambayo nimeenda kutoa posa nyumbani kwao. Lakini hizi za kumgaramia sijui ndani ya mwaka mmoja, kiukweli mimi sijaimgaramikia Leila kwa kitu chochote kile. Mara zote yeye ndio huwa ananigaramikia mimi. Nikimwambia baby, labda nina shida na shilingi 50,000, basi ananiletea. Nikisema nina shida na 20,000, ananiletea. Nikimwambia hata nina shida na 200,000, ananiletea. Kiwango kikubwa ambacho niliwahi kumuomba Leila na akaniletea ndani ya wiki moja ilikuwa ni shilingi 500,000. Kwa hiyo mimi ndio amenihudumia sana Leila kuliko mimi ambavyo nimemhudumia yeye. Kiukweli nakumbuka kwamba kuna kipindi hiyo 500,000 ambayo Dennis ameniambia, kuna kipindi mpenzi wangu Leila aliniomba. Alisema kwamba kuna changamoto ambayo ameipata dukani kwake. Hivyo alikuwa na shida na kama shilingi 500,000 hivi nimpatie ndani ya wiki moja. Nilipambana usiku na mchana kwa wakati ule ili niipate hiyo 500,000, lakini kumbe mwenzangu alimpelekea Dennis. Alimpelekea kipenzi cha moyo wake. Nikamwambia, asante. Sawa Dennis, nimekuelewa. Dennis akaendelea kusema, akasema, kaka, wewe ndiye ambaye umehudumia kila kitu, na imani hata hizo pesa ambazo alikuwa ananipatia alikuwa anazitoa kwako. Lakini kama unavyojua hata mimi pia najitafuta. Siwezi kukuahidi kwamba nitakurejeshea vyote ambavyo nimevitumia kutoka kwa Leila. Ni kwa sababu nilikuwa sijui chochote, na kama ningekuwa nacho basi ningekurejeshea. Mimi nakuomba msamaha. Naomba unisamee. Kuanzia leo sitakuwa tena na Leila, na kuahidi na muacha mwanamke yule. Lakini kitu kingine bro ambacho ningependa kukushauri, kwa nini umng'ang'anie mwanamke kama huyo? Mwanamke ambaye yuko radhi kukuumiza, mwanamke ambaye yuko radhi kukutambulisha kwa mwanaume mwingine kwamba wewe ni kakake binamu, na unataka kuja kumfanya mke wako kweli bro? Vipi kama siku ukija kumuoa akaja kumleta mwanaume mule ndani, anaweza akakutambulisha kama huyu ni mjomba wake, akakutambulisha huyu kwamba ni baba mdogo wake, baba yake? Inakuwaje? Umeenda nyumbani kwao hata mara moja ndani ya hiyo miaka 3? Nikamwambia hapana, sijawahi enda. Ni kwa sababu miaka 2 iliyopita kuna changamoto ambayo nilipata katika familia yangu, hivyo nilikuwa sijajipanga. Lakini ndani ya huu mwaka mmoja nilikuwa tayari nimejipanga. Nilikuwa nakusanya pesa, nikatoe posa pamoja na mahali nyumbani kwao, na mipango mingine ya ndoa iendelee. Sijui, mimi nampenda tu huyu mwanamke, nampenda na siwezi kumwacha. Yani najua utataka unishauri kwamba amefanya mambo mengi, lakini siwezi Dennis, siwezi. Mimi ni mwanaume mwenzio, ni kijana mwenzio ambaye nimezama katika bahari ya penzi la Leila. Siwezi kujitoa, nimeshindwa, nimezama mwenzako. Dennis akanambia, sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini Leila namchukia. Kuanzia leo sitaki hata kumtia machoni. Kwanza kuna ndugu zangu wengine ambao walikuwa wanakuja kutoka huko mikoani waje hapa kwa ajili ya shughuli hiyo ya Leila. Napiga simu sasa hivi ili nao ushuhudie. Basi moja kwa moja Dennis akampigia mama yake simu.
Mamake akapokea. Mwanangu, ujambo Dennis? Dennis akasema si jambo mama. Habari za huko? Mama yake akajibu, salama tu mwanangu. Mwanangu, yani heka zilivyo kwa ajili ya kumpokea mkwe huku. Uwezi amini. Akasema yani wajomba zako wamekusanya ng'ombe, wamekusanya mbuzi, kuku za kutosha kwa ajili ya maandalizi ya ndoa baina yako pamoja na huyo mchumba wako Leila. Dennis akamwambia mamake, sawa mamangu, nashukuru sana. Nashukuru kwa kuweza kunijali mimi mtoto wenu. Lakini mama, kuna changamoto ambayo nimeipata hapa. Mama yake akasema, changamoto gani umeipata mtoto wangu? Akamwambia mamake, mama, si kuhusu Leila. Mama yake akasema, Leila amefanyaje tena? Dennis akamwambia, yani mama, huwezi amini, nimegundua jambo kubwa sana kuhusu Leila. Mamake akasema, umegundua kwamba ana mwanaume mwingine au? Kwa hiyo unafikiri kwa uzuri aliokuwa nao Leila atakosa kusumbuliwa na wanaume wengine? Basi Dennis alipoona kwamba mama yake yuko upande wa Leila, ikabidi abadilishe gia angani. Akamwambia mamake, hapana mama, nimegundua kwamba yule mwanamke ana ugonjwa mkubwa sana. Yani ana magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo mama, unataka mimi kijana wako nipotee kwa ajili tu ya uzuri wa mkwe wako? Mamake akasema, hapana mwanangu. Yani kama umegundua hilo, haiwezekani. Yani tafuta tu mwanamke mwingine. Mwanangu, ndani ya hiyo miezi iliyobakia, unaweza kumtafuta mwanamke mwingine mzuri ambaye ametulia, hana magonjwa ajabu ajabu. Achana na huyo mwanamke, anataka kutulia mtoto wetu. Subiri niwapigane na wajomba zako niwaambie kwamba wasitishe kwanza hayo maandalizi. Sawa kijana wangu? Dennis akasema, sawa mama, asante kwa kunielewa. Naomba waambie na kina shangazi na kina dada pia. Mamake akasema, sawa kijana wangu, haina shida. Yani hata usiwaze, bora hata umegundua mapema. Je, ungegundua kati tayari umeshaingia kwenye ndoa, si ingekuwa janga kubwa hilo jamani? Watoto sasa hivi hapana. Basi mama yake Dennis akakata simu. Baada ya hapo Dennis akanigeukia, akaniambia, umeona bro, mipango yote ya ndoa tulikuwa tumeipanga. Kama uliambiwa na watu huko pembeni kwamba Leila ni biharusi mtarajiwa, basi walikuwa wamepatia. Watu hao hawakukosea kukupa taarifa wewe. Huenda ni namna ambavyo unaishi vizuri na watu. Lakini ningekushauri bro, unamfahamu yule rafiki yake Leila? Nikamwambia ndio, Felista. Akasema huyo Felista ni mwanamke mtaratibu sana. Felista ni mwanamke ambaye unaweza kumfanya mke. Felista ni mwanamke ambaye ana maadili. Yani kama mimi mfano nisingekuwa katika mahusiano na Leila, basi ningekuwa kwa Felista. Lakini kama utachelewa kumfuata Felista na kumwambia ukweli kwamba unampenda, basi mimi nitamfuata, nitamwambia kama wewe utaendelea kungangania kuwa na huyo mwanamke wako. Nikamwambia, bro, hiyo ni kazi ngumu. Mimi sijaimpenda kabisa Felista. Basi wewe unaweza ukaendelea na Felista ili mimi uniachie Leila wangu. Dennis akasema, bwana, najua umechukua maamuzi haya ni kwa sababu unaongozwa na hisia. Unaongozwa na hisia za moyo wako. Lakini nakuachia ndani ya miezi 4. Usipomtamkia neno Felista kama unampenda, basi mimi nitamchukua Felista na nitamfanya kuwa mke wangu. Nikamwambia sawa, lakini nakuomba tu kitu kimoja, naomba usimwambie Leila chochote kile. Dennis akasema sawa, haina shida. Basi baada ya hapo tukaagana mimi pamoja na Dennis. Baada ya kumwambia ukweli Dennis, moyo wangu ukawa na amani kabisa. Nikawa najiona mwepesi kabisa, na hivyo ambavyo nimeshuhudia kwamba Dennis amempigia mama yake simu kwamba hawezi tena kufunga ndoa na Leila, basi nikajikuta nimefurahi sana. Basi usiku wa siku hiyo nikarudi nyumbani mapema. Nikampigia simu mpenzi wangu Leila. Nikamwambia hello mpenzi. Akaniambia hello, vipi? Nikamwambia poa, unaendeleaje? Mbona kama unalia Leila? Nilimuuliza ni kwa sababu sauti yake ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba alikuwa analia. Akasema hapana tu, leo siku sawa. Nikamwambia una hakika mpenzi wangu? Akasema ndio, sipo sawa Godfrey. Yani sijisikii kabisa kuongea hata na wewe. Naomba uniache. Nikamwambia kwa nini mpenzi wangu? Kwa nini lakini? Kwa nini hutaki niwe sehemu ya matatizo yako? Leila akaniambia, wewe nawe sio kila kitu ambacho unaweza kusolve katika maisha yangu. Sawa Godfrey? Umenielewa? Yani si kila kitu ambacho unaweza kunisaidia, na si kila kitu ambacho unaweza nikakwambia nisaidie basi ukatafuta hivyo vijiseti vyako vya 200 300 hivyo ukaje ukaniletea. Kuna changamoto zingine ambazo hazisolviwi kwa pesa wala kwa maneno yako Godfrey, sawa? Nikamwambia nini lakini? Nini Leila mpenzi wangu? Unajua Leila, kaa ukijua katika maisha unyenyekevu, hekima na busara ni vitendo vinavyoweza kulinda na kutunza uzuri na urembo wa mwanamke. Kiburi, majivuno ni vitendo vinavyoweza kumuondoa
na kumshusha thamani yake licha ya uzuri wake. Bado nakupenda sana Leila. Haijalishi ni kipi ambacho kimetokea katikati yako. Hivyo na kuomba mpenzi wangu, usiwe mwepesi wa kupoteza urembo wako kwa kupunguza unyenyekevu katika maisha yako. Nilikupenda Leila ni kwa sababu ya hekima yako, na sasa bado nakupenda, ndio maana ushauri juu yako siishiwi. Naomba nipende kama ninavyokupenda mpenzi wangu. Basi baada ya kuongea maneno hayo, Leila kuniaga akakata simu. Nafikiri alikasirika ni kwa sababu huenda Dennis alimwambia kwamba amesitisha swala la ndoa, ndio maana alikasirika namna ile. Yaani hapa Godfrey, mimi ndipo ambapo nilipata maumivu ya mapenzi. Yaani kwa wakati huu nikisikia neno mapenzi kwangu napatwa kigugumizi na amani inaniishia kabisa. Safari ya mapenzi kwangu inanifanya niichukie na niifanye kama historia mbaya katika maisha yangu, kwani kila jema nililolifanya katika mahusiano haya ni kama miba nilijipandia katika njia yangu. Mwisho wa siku safari ikawa ngumu kufika. Siwezi kuhukumu kuwa mapenzi hayafai, ila nitasema pengine sehemu ile haikuwa fungu langu, lakini bado nampenda Leila. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Asante kwa Kunipenda. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Asante kwa kunipenda.